Hello. Hello. Hello, mambo. Hey, sema. Habari yako? Mzuri. My name is Johnston. I'm calling you right now. There are some issues I want to talk to you. Do you have like 2 minutes? You can talk. Just talk. I talk? Yeah. Okay, I'm Johnston, and we have been penalized by this pandemic also. So, unajua na hii corona. Watu wamenyang'anywa nyang'anywa vitu, watu wamepoteza kazi, nini nini. Pia sisi kwa kazi yetu tumepoteza poteza mpaka wafanyi kazi. Ndio we are trying to recruit people. At least they be with us. Who am I talking to first? Kwanza majina yako, kindly. Mimi naitwa Iza. Iza? Ida, from which part of this country? Kiamabundu, Kisi County. Okay, so can you join us and make money with us, maybe? Are you ready to make money? Yes, mi kwa majina naitwa Isabella Kemunto. Isabella Kemunto? Kutoka wapi? Which county? Kisi County. Kisi County. Sasa hivi income yako kwa mwezi ni kama how much? Mimi sina pesa ya kuingiza. Hauna lolote sasa hivi? Sina lolote. But kwa sababu sasa hivi tunaenda mwisho mwisho na hili pandemic, we are going to make you make money. Sema you are going to make money. We are going to make money. I'm going to make money. I'm going to make money. I'm going to be rich. I'm going to be rich. Asante sana Isabella. Una miaka mingapi Isabella? Mimi niko na 35. 35 years, umeolewa? Umeolewa, that's nice. Uko na watoto wako? Niko na watoto watatu. Very good, na bwana yako pale? Bwana yangu, lakini alikufa kitambo. Pole kidogo, pole pale. Asante. Lakini unatamani maisha uishi kwa nyumba yako? Unatamani gari, gari gani umetamani kuendesha? Sema nitaendesha gari. Nitaendesha gari. Sasa Isabella. Sisi ni watu tunaitwa devil worshippers. Devil worship. Ndio nataka uingie ukujumuike na sisi. Hapana. Mimi sitaki hiyo mambo ya devil worship, please forgive. Ushaingia Isabella. Tafadhali, sauti yako ishachukuliwa. Isabella. Wewe sema. Karibu sana kwenye chama. Hapana. Mimi tafadhali nisame, hiyo ni wrong number. Wewe tafuta watu wenye mko na hiyo group ya devil worship, please forgiveness. Nishaandika jina lako. Hapana, nitoe please, nitoe kabisa, toa jina langu. Basi leta mtoto mmoja. Shetani asindwe. Leta mtoto mmoja. Halo.